ya kinachomake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni bifu zito lililopo baina ya WCB Wasafi, alebo kubwa ya muziki Afrika hii, pamoja na media kubwa East Africa, namaanisha Clouds Media Group. Bifu hilo limezidi kupamba moto baada ya msanii kutoka Free Nation na yeye wa Mitego Nay True Boy kuposti posti ambayo kidogo inakuwa na utata fulani. Kama unavyoona kwenye screen yako, ameposti picha ya jitu lenye milaba minne likiwa linamshambulia simba, kisha kuandika status hii: wabongo wape picha tu, kisha kuweka dash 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 dash, utajua akili za welevu na mataila na kibongo bongo, as you know simba ni Diamond Platnumz mchibudi chibudenga. Kutokana na posti hii, unahisi kuna nini kati ya Nay wa Mitego na True Boy pamoja na Diamond Platnumz? Je, ni bifu jipya mjini au ni kiki? Au ni wa Mitego ameamua kuwa support Clouds Media Group? Wewe kama mdau ama shabiki wa Bongo Flava na Afrobeat barani Afrika, unaweza kaacha comment yako hapo chini kuhusiana na posti hii ya Nay wa Mitego.